Kumbu, ambazo haziwezi toka mawazo ni wetu. Asubuhi ile, tulipopashwa kwamba ametuacha. Ni machungu yasiyoisha. Ni machungu yasiyoisha. Kumbu, ambazo haziwezi toka mawazo ni mwetu. Asubuhi ile, tulipopashwa kwamba ametuacha. Ni machungu yasiyoisha. Ni machungu yasiyoisha. Tangulia wewe, nasi tu nyuma twafuata. Hatuna la kusema ila kukubali yaliyotokea. Ni uamuzi wake Mungu anayetoa na anayechukua. Ni machungu kwetu sote, safiri salama. Umeacha pengo kwetu lisilojazika. Tangulia wewe, nasi tu nyuma twafuata. Hatuna la kusema ila kukubali yaliyotokea. Uamuzi wake Mungu anayetoa na anayechukua. Ni machungu kwetu sote, safiri salama. Umeacha pengo kwetu lisilojazika. Haja ya moyo wake ilikuwa ni kumwona Yesu yule ajaye. Siku ile Yesu ashukapo na malaika wake. Ni machungu, ni kilio kisichoisha. Ni machungu, ni kilio kisichoisha. Haja ya moyo wake ilikuwa ni kumwona Yesu yule ajaye. Siku ile Yesu ashukapo na malaika wake. Ni machungu, ni kilio kisichoisha. Ni machungu, ni kilio kisichoisha. Tangulia wewe, nasi tu nyuma twafuata. Hatuna la kusema ila kukubali yaliyotokea. Uamuzi wake Mungu anayetoa na anayechukua. Ni machungu kwetu sote, safiri salama. Umeacha pengo kwetu lisilojazika. Tangulia wewe, nasi tu nyuma twafuata. Hatuna la kusema ila kukubali yaliyotokea. Uamuzi wake Mungu anayetoa na anayechukua. Ni machungu kwetu sote, safiri salama. Umeacha pengo kwetu lisilojazika. Ni machungu kwetu sote, safiri salama. Umeacha pengo kwetu lisilojazika. Tumeshindwa kuyasahau matendo yote uliyotenda.
machungu kwetu sote safiri salama. Umeacha pengo kwetu lisilojazika. Ni machungu kwetu sote safiri salama. Umeacha pengo kwetu lisilojazika. Tangulia wewe na sisi nyuma twafuata. Hatuna la kusema ila kukubali yaliyotokea. Yaliyotokea uamuzi wake Mungu anayetoa na anayechukua. Ni machungu kwetu sote safiri salama. Umeacha pengo kwetu lisilojazika. Ni machungu kwetu sote safiri salama. Umeacha pengo kwetu lisilojazika. I want to tell you, my dear mourners, yes, we have lost students, but it is not normal to lose a student in a school. That morning you are waking up to get the news that kwamba, the student whom you are with, that you followed up to a time that he slept never to wake up. I know it will raise a number of questions, but I know the family is aware, we are also aware, and we are satisfied that probably this was the right time for this young man to rest. And we are looking forward to that particular morning when the saints will be resurrected. We meet with our son. I have lost personally a colleague in the church choir. That young man used to stand next to me. I will miss his company even as we sing. May God give us assurance. Get to the point. Take a step forward.